Hello guys, leo ni siku nyingine muhimu sana. Ni siku ambayo nimeweza kupata muda kuweza kuzungumza nanyi. Ningeomba pia utegee sikio lako vizuri, na strategy ambayo nitaenda kukupa leo hapa ni strategy ya moto vibaya mno. Ni strategy ambayo itakufanya wewe uweze kupata faida endapo ukiitumia vizuri na kunisikiliza vizuri. Sawa? Lakini pia poleni sana kwa sababu ni siku nyingi sijaweza kupost video hapa. Ni kwa sababu mbalimbali za mimi mwenyewe tu binafsi, na pia kwa ajili ya uchunguzi. Huwa kuna muda nafanya uchunguzi kwanza na hakikisha utendaji kazi wake, kisha niweze kuwasilisha kwenu ili iweze kuwapa faida, kwa sababu siwezi kuleta strategy ambayo sijaifanyia uchunguzi, manake nitakuwa na wakosea sana. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sasa leo nitakwenda kukuonyesha strategy moja ambayo itakusaidia sana. Na hii strategy tutaswitch kutoka upande fulani kwenda katika upande fulani. Kama mna kumbukumbu, mara nyingi strategy za kuswitch kutoka upande fulani kwenda upande fulani zinakuwaga ni the best sana. Huwa zinafanyaga vizuri sana, kwa sababu ni namna ambayo ya kuweza kuwadanganya hao bookmakers wasiweze kukujua au kulocate tiketi yako. Lakini kitu cha msingi, hakikisha strategy hii unapoitumia, log out account yako, uwe nje ya account yako, kisha tengeneza tiketi yako. Ukilog in, moja kwa moja unakwenda kuplace bet. Hiyo inakuwa ni the best zaidi. Sawa? Sasa twende moja kwa moja kwenye hiyo strategy. Mimi nitakuja hapa kwenye sports ambayo ni hii hapa. Baada ya kufika hapa, nitakwenda eneo moja ambalo linaitwa market. Hapo. Kisha nitakwenda kuchagua total goals first half. Yani ni hii hapa. Inaitwa total goals first half. Manake magoli mengi kwa first half, au total goals, magoli ya pande zote mbili kwa first half. Mimi nitakwenda kugusa hapo, kisha nita apply. Kisha wataniletea game ambazo zenyewe zime arrange for first half. Sawa? Sasa baada ya kufika hapa, nini natakiwa nifanye? Na kwenda kutafuta option ambayo inaitwa over 0.5 for first half. Lakini nahakikisha hii over 0.5 for first half kwenye over kuwe kuna odi kuanzia 1/30 kushuka chini. Kama hii ina 1/22 is the best, kuwe kunaanzia 1/30 kushuka chini kwenye over 0.5. Lakini kwenye under kuwe kumeanzia odd 3 kwenda juu. Kama hii ina 3/50, manake imeanzia 3 kwenda juu. Nini kifanyike? Mimi nitakwenda kugusa hii over 0.5 ambayo ina odd 1/22. Nini maana yake? Maana yake hii kwa first half kuweza kupata goli ni rahisi mno. Ni asilimia kubwa mno first half kupatikana goli. Asilimia kubwa mno. Sasa nini natakiwa nifanye hapa? Mimi natafuta nipate odd 2. Haijalishi nitapata timu ngapi, lakini nipate tu odd 2. Maana yake zina uwezo mkubwa kuperform kulingana na strategy inavyonieleza. Sawa? Kisha nitakwenda kwenye timu yenyewe husika, au acha nichague kwanza timu kadhaa.
zile ambazo nitaona mimi zinanifaa. Kwanza ambazo nitaona zinanifaa. Kama utaweza kutumia hizi under 20 hamna shida, tafuta ambazo wewe unaziweza, lakini nataka tu nikuonyeshe mfano wa hii ticket jinsi nitakavyo itengeneza. Hakikisha kwenye under kuna high odds. Hiyo ndio itakayokupa wewe mwelekeo wa hizo game. Sawa? Ngoja hapa uone. Sasa mimi hapo kwa sababu sizihitaji hizi za under, sizihitaji hizi. Sasa nini ambacho nafanya, na kwenda kutoa hizi za under zote, nazitoa, naacha hawa wakubwa hawa, kwa sababu japokuwa mimi kuna wengine na wakubali sana hawa under, wako vizuri mno. Natoa hii, nakuja natoa hii. Okay. Sasa nini nafanya? Ninachofanya mimi hapa, na kwenda kuswitch kutoka kwenye over 0.5 face off na kwenda kuweka full time over 1.5. Yani hapa nakuja hii, nakuja naweka over 1.5. Yes, ukitazama hii kama haitatoa goli mbili, maana yake ni imetokea tu kutokana na nini? Na mpira. Kwa hiyo hii moja kwa moja mimi inaniweka kwenye hali nzuri, mkeka wangu unakuwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo hizi nazibadilisha kuwa over 1.5 for full time. Sawa ndugu zanguni? Hii itakufanya wewe uweze, ngoja uone hapa nini kitatokea. Ngoja tu uone hapa mimi nitakwenda kufanya nini baada ya kuzichagua hizi zote. Nitafanya edit ya aina gani hapa, alafu unabaki na ticket iliyokuwa strong kabisa, na hii itakusaidia mno. Ngoja, kwa nini nimezichagua nyingi? Kwa sababu kuna baadhi nataka nizi edit. Sawa, kuna baadhi nataka nizi edit, kuna baadhi nataka nizi edit. Kuna baadhi nataka nizi edit. Haya, hapa zipo game 11 ambazo kuna odi 4. Sasa nisikilize kwa umakini sana. Mimi ninachokifanya hapa, na kwenda kuziondoa odi zilizoko chini. Mfano kwenye hizi odds hapo, ukiangalia odi iliyokuwa chini ya kwanza ni hii hapa. Sawa? Inayofuata ni 1 ya 10 hii hapa. Zinazobaki hapa, inayofuata ni 1 ya 12 ambazo ni ziko mbili, na kwenda kuzitoa, yani hii na hii hapa. Lengo langu mimi nipate tu odi mbili. Yes. Kama unavyoona hapo, hizo ni odi mbili ambayo 1 2 3 4 5 6 7 ni game 7. Kwa kawaida game 7 ni game ni standard ya mwisho. Kama unatabiri game nyingi, team 7 ni standard ya mwisho, utakiwa kuongeza zaidi ya hapo. Sasa mimi
nitaenda kutoa tena moja. Natoa hii 16 ziko 3, natoa hii, ambapo napata game 6, ambazo hizi game 6 nikiweka labda pesa hii napata faida mara 2 yake na point kama unavyoona hapo. Sawa, ni kitu ambacho kiko wazi, sio mafichoni. Ukitazama hapa chini kuna 452. Yes, kama ukifanya mfumo huu na kuhakikishia, hutaweza kukaa wiki nzima hujala pesa nzuri, na kuhakikishia utakuja kucomment kwenye video hii, utatoa feedback kwamba hii strategy inaendaje, kwa sababu ni strategy ni very strong, ambayo tena hususan kwa application ya BetPawa hii ni strong zaidi. Na kama ukitumia hivi ukiwa nje, mimi hapa nimetengeneza nikiwa ndani ya account, ukitengeneza nje inakuwa ni safe zaidi, kwa sababu wale robots hawawezi kudetect huu mkeka, hawawezi kudetect hizi odds kukubadilishia mifumo. Kwa hiyo itakuwa ni safe zaidi kwako wewe. Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii pendwa, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Guys, ngoja nikupe booking. Inawezekana labda unataka kutazama huu mkeka, utaendaje? Hii ni booking code. Sawa, hii ni booking code Z7H9652. Hii ni booking code Z7H9652, yani Z7H9652. Hii ni booking code ya mkeka huu. Ni odd 2 ya 43. Very strong odd, very strong odd. Hii ni nzuri sana guys. Naomba uitumie vizuri ili ikupe faida. Thank you so much.